Enjoy. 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 So. Coffee spirit. It is just the color of coffee. So you may. Asubuhi ya leo CS amepata kupokea simu na akanielezea akaweza command some officers operation na kweli tukanasa vile umeiona na mwenye anahusika amekiri anatoanga Uganda na some other means na anauzia hapa. We are very lucky tumempata na saa hii tunataka apelekwe kotini hata ngojee kesho. Apelekwe kotini kwa vile umeiona ni ya Uganda, ni ile na yairuhusiwi. Lakini tumeshukuru wananchi. Hiyo yote imetokana na wananchi because kwa kilio yao na njana nikawasi waweze kutupeasha hiyo habari na wao walikuwa wanajua ni wapi na inapitia na tukaweza kuelezewa. Na OCS na timu yake they were very lucky to have got the person ambaye anadeal na hiyo pombe. Wamegundua binu mpya ya kupea hii wasichana wadogo wadogo. Na hata polisi kukimbizana hii msichana anaona kama ni innocent lakini hiyo msichana wadogo dogo ndio wamewekwa kwa mifuko ndio anaweza kuuzia vijana hapo na wale customers binu mpya. Alafu hii watu viwete wengine unaona kama ni viwete ati wamewekwa mamblangeti sinaenda kuvichwa kwa mamblangeti so mtu akipita pale unaona anachukua so officers wa polisi wakienda pale unless wako na information ni ngumu sana kupata because zile mbinu wanaendelea kupata ya kuuza si ile ya njana kila siku anakuwa na mbinu mpya.